Tunapoangalia kiongozi ambaye amechukua uongozi amepeleka inji mahali ambapo wananchi wa Kenya hatuelewi tulitoka wapi na tunaenda wapi. Yeye wakati aliochukua uongozi aliambia Wakenya kwamba hata dhulumu mtu yoyote. Lakini kwa sasa hivi alipochukua uongozi ameanza kutudumu Wakenya na kwa lazima upende usipende anakudhulumu. Ndio sisi Wakenya wenye tuko chini na wale wenye wako ngazi ya juu. Ananyanyasa wangazi wa juu, ananyanyasa na mtu wa Kenya wa chini. Je, tunashindwa kuelewa ni huyu kiongozi aina gani ambaye asiyechali wale watu wanaoongoza? Na kuja kusema ya kwamba kuna mwenzangu ametacha hapo madaktari wamekoma, madaktari wanashita. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba kiongozi mzuri kutoka kati tupate uongozi, tupate independence katika Kenya 1963. Kiongozi yoyote ama mfanyakazi yoyote akiwa na malalamishi huwa anachitokeza kulalamika, achieleze shida zenye zinamkumba katika kazi, na aseme ya kwamba mimi nashindwa hapa, nashindwa hapa.